Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba upo salama. Karibu ni kusogezee yale ambayo yamejiri kutoka Mombasa, mahala ambapo William Samoei Ruto yupo kuendeleza kampeni zake za mwaka 2027. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba, William Samoei Ruto aliweza kufika katika kanisa moja ambalo linafahamika kama Mamangina, mahala ambapo aliweza kuabudu. Lakini cha kushangaa ama cha kushangaza ni kwamba bwana William Samoei Ruto hawezi akaacha uongo wake bwana. Unajua kitu kingine huwa saa zingine najiuliza, situdanganye basi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, siku ya Jumapili kipindi ambapo tuelekea kanisani, tuache kudanganya, kwa sababu tunadanganya mpaka mbele yake Mwenyezi Mungu. Unajua nimekuwa nikijiuliza, hata hawa mapasta katika kanisa ambalo anaenda, wakisikia huo uongo wake ambao anatoa, huwa wanawaza nini katika akili zao? Kwa sababu wao ndio wameweza kumkaribisha, amekuja kwenye kanisa, anaendelea kuwadanganya waumini, wanampea jukwaa, anazidi kuwadanganya wa Kenya. Sasa siku ya Jumapili akaelekea Mamangina kanisa upande wa Mombasa, mahala ambapo alikuwa na viongozi wengi, lakini Rigathi Gachagua yeye alikuwa upande wa mlima. Nitakuelezea kila ambacho ameweza kukifanya huko katika kanda ijayo. Sasa William Samoei Ruto alipoweza kupewa kipasa sauti aweze kuzungumza, si akaanza maneno yake ya kawaida. Kuna kazi za affordable housing, kitu ambacho tunajua mtazamaji wangu, juzi aliambiwa kwamba kazi za affordable housing ni skamu, na mbunge wa chama cha UDA alikuwa anamwambia kwamba hizi kazi za housing ambazo zinafahamika kama affordable housing ni scam, unazidi kuwakoni wananchi. Lakini yeye kule kanisani akasema kwamba serikali yake kuna affordable housing watakao wanajenga. Vile vile hakusaza, akaja akazungumza kwamba serikali yake itakuwa ina create what we call online digital works. Kitu ambacho nashangaa, tangia alipoanza kuimba kwamba Marekani imeweza kumpa nafasi 1300, hadi siku ya leo hata nafasi moja haijaweza kupewa kijana wa hapa nchini achape kazi. Vile vile tukaweza kusikia akisema kwamba Saudi Arabia wamempea kazi, hadi sasa hivi hatujaona kijana yeyote ambaye ameweza kuajiriwa na taifa la Saudi Arabia kufanya kazi online. Na leo anajitokeza mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu akisema kwamba wameweza kuweka kando kazi za digital works. Hayo hayakuisha. William Ruto vile vile akasema kwamba serikali yake itahakikisha kwamba elimu inapatikana kwa kila Mkenya. Elimu gani mtazamaji wangu itapatikana kwa kila Mkenya kipindi ambapo tuwajua kwamba serikali imeongeza karo kuanzia mwaka 2000 ama kuanzia mwaka ujao, mwaka 2023. Anyway, yani na 24 kuniradi. Ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kusikiliza uongo zake, jinsi ambavyo anadanganya mbake mbele ya madhabahu. Sote tuamke mapema na tushughulishe na ujenzi wa taifa letu la Kenya. Pale katika affordable housing kuna nafasi. Pale katika ICT hub kuna nafasi. Pale katika bandari kuna nafasi. Pale katika blue economy, BMUs, pamoja na landing sites kuna nafasi. So kila mmoja wetu ajipange na nafasi ambaye anawezana naye, ndio uweze kuchangia kupeleka Kenya mbele, uchumi wa Kenya, utendakazi katika Kenya, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo itatufaa sote. Unasikia mtazamaji wangu? Yani anadanganya mpaka mbele ya madhabahu. Kipindi ambapo mtazamaji wangu tunajua kwamba seneta wa Marsabit aliweza kusimama akamwambia William Samoei Ruto, tafadhali, hii miradi yako ambayo unaita affordable housing ni miradi ambayo ni scam. Ni miradi ambayo mnahitaji ama mnataka kufyonza hela kutoka kwa Wakenya. Kumbuka kwamba hizo hela wanasema kwamba wanataka kufyonza Wakenya, tayari wanazidi kuwafyonza. Kwa kila mwezi ukiangalia kwa payslip yako, kuna kitu ambacho kinaitwa housing levy. Unakatwa 2.5, isitu 2.5 ama 1.5, kitu kama hicho. Alafu hizo pesa sasa hivi ndizo zinaitwa skamu.
kwa sababu huyu senator anasema kwamba zile pesa huenda zikaambulia mifukoni mwa watu ambao wanajulikana kwenye serikali ya Bwana Ruto. Kwa hivyo basi Bwana Ruto anapaswa kuacha mambo na kuweza kuwalagai wa Kenya. This issue of affordable housing is a scam. If the president can hear me, he should stop all developments purported as being affordable housing. There is nothing like affordable, Honorable Speaker. Umeweza kuona? Sio mimi nilizungumza hayo. Ni hiyo senator. Na kitu hichi badala ya kusikia kile kitu ambacho ameweza kuambiwa, anaenda kanisani akitangaza kwamba kuna affordable housing kipindi ambapo imeweza kutangazwa kwamba ni skamu. Unanielewa? Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ameweza kugundua kwamba Wakenya wameanza kumuita mkora. Ukoro umetokea wapi mtazamaji wangu? Ukoro umetokea pale ambapo aliweza kuahidi Wakenya kwamba atapunguza gharama ya maisha hadi siku ya leo. Mwaka moja tangia alipoweza kuingia mamlakani, hajapunguza. Akawadanganya vijana wa bodaboda pamoja na mama mboga kwamba serikali yake ya Kenya Kwanza itakuja kuwa ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Hadi siku ya leo, vijana wameweza kutengwa, vijana wameweza kuwekwa kando, na badala yake watu ambao wanateuliwa kwenye serikali ni wale watu ambao ni wa weka, tunahitaji shareholders, wale watu ambao wanajulikana, maybe wamewahi patikana na kesi, lakini kesi yao inaisha, tena wanarudishwa katika serikali. Unanielewa mtazamaji wangu? Vile vile akaweza kuahidi watu wengi hapa nchini kazi za online digital. Ameweza kuahidi vijana kwamba sijui atakuwa na wapea sijui ni mtaji fulani waanzishie biashara. Amegundua kwamba Wakenya wamechoka na hilo. Sasa hivi akiwa Mombasani amesema kwamba Wakenya wanapaswa kusubiria. Na hili alikuwa analizungumza baada ya mhubiri fulani ambaye alikuwa anahubiri katika kanisa ambalo alikuwa Mombasani, alipoweza kusema kwamba baada ya wewe kuweza kuzungumza kitu unapaswa kukipea kitu, yani unapaswa kukipea wakati ili kitu kile kimachue kwanza ndiposa kiweze kutimia. Sasa William Ruto yeye akaweza kunyakua yale maneno, akasema kwamba kulingana na jinsi ambavyo mhubiri ameweza kuhubiri, yeye amekwisha toa ahadi. Kwa hivyo anaomba Wakenya wampee wakati aweze kutimiza. Nimeelewa, kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Saa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu. Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko iko kungoja hapa katikati. Umeweza kusikia? Hii ni sasa baada ya kuweza kuangaishwa, baada ya kuweza kukua heckled na Wakenya. Unajua, by the way, let me tell you, William Samoei Ruto kila mahala ambapo anaenda yeye upigiwa kelele. Anajaribu kuambia Wakenya hili, Wakenya wanampigia kelele. Sijui gharama ya maisha itakuwa affordable, yani itakuja kupungua. Wakenya mtakuwa mnapata services za serikali kwa njia ambayo inafaa, yani kwa njia ya manufaa bila kutozwa chochote. Wakenya wakaamua kwamba sasa kitu kilioko dawa yako ni kukuambia kwamba huo ni ukora. Mfano, William Samoei Ruto wiki hii alikuwa upande wa Mombasani kule pamoja na Kilifi. I think ilikuwa ni Mombasa kama si Kilifi, mahala ambapo alipoweza kufika akijaribu kuambia kwamba nitaleta kazi za affordable housing pamoja na kazi za online digital. Vijana wakaweza kukasirika, wakamwambia kwamba huo ni ukora. Vile vile hawakuweza kuachia hapo hivyo, wakamwambia kwamba tunataka mafuta yapunguzwe. Kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto jinsi ambavyo ameweza kupandisha bei ya mafuta imeweza kuathiri vijana wa bodaboda. Unakuta kwamba kijana anaweka mafuta hata ya 200, kurudisha zile hela ni ngumu. Kule nyumbani unakuta kwamba familia yake inamtegemea, inahitaji aweze kuleta kitu. Lakini sasa kitu gani ambacho atachukua kule nyumbani kipindi ambapo serikali imeweza kuongeza pesa za ushuru kila kona? VAT imeongezwa. Mafuta! Eh, mafuta! Eh, mafuta bana.
Sijui mtazamaji wangu wazo lako ni lipi. Unaona kwamba William Samoei Ruto anadanganya kanisani peupe. Aogopi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Aogopi. Anasema housing ile sijui ni affordable housing yenye amekwisha ambiwa na masenators kwanza kutoka chama cha UDA kwamba ile affordable housing ni scam. Anasimama mbele ya watu kuahidi kazi za online digital, ama anasimama mbele ya madhabahu kuahidi wa Kenya kazi za online digital, kipindi ambapo tunajua kwamba hizo kazi hamna. Hamna hata mtu mmoja ambaye ameweza kupokezwa hiyo kazi. Tuambiane tu kweli mtazamaji wangu. William Ruto kuna siku ikweli ataweza kuamuka arudi into normal senses aseme kwamba hapa ni kanisani? Hizi ahadi ambazo unatoa za uongo azipasu kupelekwa mpaka kanisani. Aache kusungumza mambo ya urongo kanisani na badala yake atimie. Kama ni kutafuta jukua, atafute jukua kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi na rejina mengi zaidi.